Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu toka Kivu Leo 24 ya mjambo na karibu katika matangazo ya leo tukiwa Oktoba 2, 2025. Natasha Mingondroya ni mtangazaji wa siku. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Tuangazie habari hizi na habari za kilimo. Ubinadamu unasherehekea siku ya kimataifa ya kahawa kila Oktoba 1 ya kila mwaka. Hapa Kivu Kusini, chama cha ushirika cha kilimo cha kahawa cha Heshima kinathibitisha dhamira yake ya kukuza kahawa ya Kongo licha ya changamoto kadhaa. Katika mahojiano nasi, Bi Solange Kwinja alieleza kuwa sekta ya kahawa inakabiliwa na changamoto kadhaa nchini DRC, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mikopo ya kilimo na ukosefu wa makampuni maalumu katika usindikizaji wa dhahabu ya kijani. Licha ya changamoto hizo, chama cha ushirika cha kilimo cha kahawa cha Heshima kinajitahidi kadiri kiwezavyo kuzalisha kahawa hai yenye thamani inayoongozwa pamoja na sabuni ya kahawa iitwayo Kitoko Sabuni kwa afya ya ngozi. Fursa kwa Bi Solange Kwinja, mkurugenzi wa kampuni hiyo, kutoa wito kwa makundi yote ya jamii kujiunga na sekta ya kahawa ili kurejesha thamani ya zao ili katika jimbo la Kivu Kusini. Bi Solange Kwinja alisema hii temu ya mwaka huu ambayo inasema kuweza kuheshimisha kahawa kwa kutumika pamoja. Mimi naona kwamba inarudia katika malengo na nia ya muungano wetu. Sababu sisi ni muungano, ni coopérative. Kafe ya miaka yote, kahawa ya wakati wote, le café de toute génération, le choix du moment. Ile ni kuonesha kwamba pamoja unaweza kufanya mwenyewe utaweza, lakini pamoja mtaenda mbali. Sababu nia yetu ni kuheshimisha kahawa inayotengenezewa ama inayolima na akina mama na vijana. Ndio maana na jina ya cooperative yetu inakuwa inaitwa Heshima Coffee. Ni kuweza kuipatia thamani kahawa. Watu wakunywe kahawa ambayo inalimiwa na walimaji wa Kongo. Tumetengeneza sabuni ambayo inatengeneza mwili. Kama haukunywe kahawa lakini utakunywa kahawa kwa kutumia sabuni. Habari za kijamii. Baadhi ya maeneo ya kitongoji cha Panzi yanakosa huduma ya maji ya kunywa ya shirika la ugawanyaji maji Regideso. Hii ni kutokana na kukatika kwa bomba lililosababishwa na mvua iliyonyesha sehemu kubwa ya jiji la Bukavu usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano Oktoba 1, 2025. Kwa mujibu wa Bashishula Mushagalosa Nestoro, mkuu wa idara ya usambazaji wa Regideso, kazi ya ukarabati ilianza Jumatano na idara ya ufundi inajitahidi kurejesha usambazaji wa maji haraka iwezekanavyo. Ndio, kwa kweli nitokea jana jioni kulijitokeza mporomoko ya udongo ambayo ilipelekea tuyo yetu ya maji kuanguka na kupotea. Sababu wakati mvua ilinyesha nyingi, mporomoko ilijitokeza. Ila tunayo sababu ambayo ilipelekea hiyo ni kwamba watu wanafanya kuchimba majiwe mwa ile nafasi ambako kuna kwa tuyo, na ile ilifanya kwamba tuyo ilikuwa inishakuwa muhewa na ikaanguka, na ndio maana maji ilikatika. Kazi ambayo tunapanga kufanya ni za kubadilisha ile tuyo. Ilikuwa ya PVC, tutatia sasa ya chuma, na kwa sasa tumeshaandaa kazi, tuko tunatayarisha vifaa na tutatumika kazi ili wateja wetu waendelee kupokea maji. Mazingira. Asasi ya kirahia ya kundi la Mudusa inaeleza wasiwasi wake kuhusu uchimbaji usiodhibitiwa wa miamba huko Kalangwe na Nyangulube. Hali hii inasababisha maporomoko ya ardhi pamoja na uharibifu wa mazingira. Katika mahojiano nasi mnamo Oktoba 2, 2025, François Mubalama, kiongozi wa jumuiya ya kirahia ya Mudusa Force Vive, anatoa wito wa kusimamishwa kwa shughuli hii. Alisema
Tuna uchungu sana na oga kwa kuona kuko exploitation illicite na yenye haiko kontrole ya majiwe munamo groupement yetu ya Mudusa, munamo su village ya Kalangwe na Nyangulube. Hiyo kazi inaleta matatizo fulani sawa vile éboulement de terre, kuna kuwa destruction ya environnement na kuko tio ya Regideso yenye ilishakuwa muriske. Ndiyo maana sisi shirika la raia tawi ya Mudusa tunaomba kuwaku viongozi wa chef wa intervenire na kukataza hiyo makazi hapo. Tunaomba pia Regideso ifanye namna yote haraka, ikuye iangalie namna gani inawezi tengeneza na kuproteje hiyo tio. Ikumbukwe kuwa hali hii pia ndiyo chanzo cha kupasuka kwa mabomba ya maji ya Regideso ambayo ilitoa sehemu ya kitongoji cha Panzi. Mazingira. Picha na video za sokwe ama gorie wa Grau, spichi inayopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zimenaswa kwa mara ya kwanza na mitego ya kamera iliyowekwa katika hifadhi ya mazingira ya Itombwe katika jimbo la Kivu Kusini. Ugunduzi huo ulifanyika katika sekta ya Mulambozi, eneo muhimu kwa uhifadhi wa mimea na wanyama ndani ya hifadhi. Kwa mjibu wa vyanzo kutoka hifadhi ya mazingira ya Itombwe iliyowasiliana na wenzetu kwenye deskenature.com, vielezo vya kwanza vya sokwe vya groer vimeonekana kwenye hifadhi hiyo tangu Julai. Ugunduzi huu unachukuliwa kuwa chanzo cha matumaini kwa timu za uwanjani na wito wa kuchukua hatua kwa hifadhi wa spishi hii iliyo hatarini kutoweka. Matokeo kutoka kwa sekta ya Mulambozi yamekuwa na hatari kubwa kwa walinzi wa mazingira na timu za uhifadhi ya ndani ambao sasa wanaona kile wanacholinda kila siku. Wanyamapori bado wapo wamesimama. Maendeleo haya ya kisayansi ambayo hayajawahi kutokea yanathibitisha kwamba hifadhi ya mazingira ya Itombwe bado ina spishi za ishara licha ya shinikizo linaloongezeka kutoka kwa shughuli za wanadamu. Mitego ya kamera pia ilipiga picha na kurekodi aina nyingine kadhaa, ikiwa ni pamoja na sokwe ambao pia walikuwa hatarini kutoweka. Hifadhi ya mazingira ya Itombwe inakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo ujangili na ukataji miti ovyo, lakini ugunduzi huu ni chanzo cha matumaini ya uhifadhi wa viumbe hai katika ukanda huu. Imeainishwa kama spishi ya kitengo cha VI na UICN. Hifadhi ya mazingira ya Itombwe inatatizika kuishi huku kukiwa na shinikizo linaloongezeka kutoka kwa shughuli za binadamu. Ugunduzi wa sokwe wa groer katika hifadhi hii ni ukumbusho wa umuhimu wa hitaji la kulinda spishi hii. Mazingira. Shirika lisilo la kiserikali la mkaaji mpya laonya kuhusu mauaji ya mara kwa mara ya viboko watatu kila mwezi katika uwanda wa Ruzizi. Habari hii imetangazwa kwa umma mnamo Jumatano Oktoba 1 mwaka tulimo katika taarifa iliyosomwa na wenzetu toka wahariri wa Congo Vert. Kulingana na shirika hili la mazingira linalofanya kazi mashariki mwa DRC kupitia vilabu vyake vya uhifadhi vijijini, takribani viboko watatu wanauawa kila mwezi. Hii ni hasa kutokana na uwindaji wa silaha katika muktadha wa uharibifu unaoendelea wa wakazi hao wa asili. Kwa ajili ya hiyo, shirika lisilo la faida la mkaji mpya linasema kuwa ukosefu wa usalama unaendelea katika eneo la mashariki mwa nchi unaohusishwa na migogoro ya silaha unazidisha hali hii na kuzofisha jumuiya za mitaa. Shirika hili linasisitiza haja ya dharura ya kuimarisha hatua za kuhifadhi ili kulinda viumbe hai na kusaidia jamii za wenyeji. Licha ya juhudi zinazoendeshwa na shirika hilo kurejesha uwiano kati ya binadamu na wanyamapori, hatua yao bado ni ndogo kutokana na ukosefu wa rasilimali. Shirika lisilo la faida la mkaaji mpya linataja uungwaji mkono zaidi kwa juhudi zake za kukabiliana na janga hili na kuhakikisha uwepo kwa amani kati ya jamii na wanyamapori walio hatarini kutoweka. Elimu. Kusafisha tovuti ya taasisi ya juu ya teknolojia na matibabu na kulinda wakazi wake kutokana na magonjwa fulani. Ili ndilo
motisha la mpango wa kuua vidudu katika vyumba vya wanachuo pa Isteme Bukavu. Operesheni hiyo imefanyika mchini Bukavu mwanzoni mwa Oktoba. Utoaji huo wa nafasi salama kwa ajili ya kulala katika vyumba mbalimbali vya wanachuo wa Isteme Bukavu unalenga kuzuia magonjwa mbalimbali yanayoangamiza binadamu. Kwenye nafasi hiyo, timu ya kuua vidudu hutoa vifaa vya kinga binafsi kabla ya kuchanganya bidhaa ili kuua mazingira haya ya kitaaluma. Haya yote hupatikana kwa kuua viini, ikifuatiwa na kuweza kutoa vidudu kwenye vyumba, udhibiti wa panya na ufukidhaji ili kuweza kuleta mazingira bora na kuondoa panya waliofichama. Sababu hiyo imesherekewa na wanachuo wa Isteme Bukavu wanaofurahishwa na mpango huu ambao umerejesha mazingira bora mazuri ya kitaaluma. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa utafiti wa Isteme Bukavu, usalama na afya ya wanachuo na wafanyakazi bado ni moja ya vipaumbele vya juu vya taasisi hiyo. Hii ni sababu ya kulazimisha kwa kupulizia dawa sahihi ya mazingira kwa wanachuo ili kuzuia kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza. Sio tu kwamba hii inalinda watu binafsi, lakini pia inasaidia kudumisha uendeshaji mzuri wa shughuli za kitaaluma na kijamii pamoja na utafiti, aliongeza. Kwa kukumbusha, Isteme Bukavu haijawekewa dawa kwa muda wa miaka 3, hivyo kuwaweka wanafunzi ama wanachuo kwenye magonjwa mbalimbali na wadudu waharibifu. Hili ni jambo la zamani baada ya kuweza kupuliza dawa hiyo. Habari za haki. Kufuatia hukumu ya kifo iliyotolewa kwa rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila Kabange na mahakama kuu ya kijeshi ya Kinshasa, mwenyekiti wa haki ya kibinadamu wa Kongo CCDH ameshutumu hukumu hiyo na kuiita haki ya kulipiza kisasi na ya upendeleo na kuonyesha kutoheshimu haki za upande wa utetezi. Walipowasiliana na Radio Okapi, mratibu wa shirika hilo Eloi Lubila Sam amejuta kuwa kesi hiyo imeongeza giza nyingine kwa haki wa Kongo ambao tayari umeodhoofisha na vitendo vya upendeleo na matumizi ya kisiasa ya mahakama. Amesisitiza kuwa haki haipaswi kamwe kuwa chombo cha kisiasa wala chombo cha kulipiza kisasi, akibainisha kuwa Joseph Kabila kama mshtakiwa mwingine yeyote ana haki ya kupata utetezi wa haki, kuzaniwa hana hatia hadi ithibitishwe na kuhukumiwa na jaji asiye na upendeleo. CCDH inazitaka mamlaka za mahakama kuheshimu viwango vya kikatiba na ahadi za kimataifa kuhusu haki za binadamu. Shirika hili pia limerudia kuunga mkono wito wa madhehebu ya kidini kuhusu haja ya mazungumzo ya kitaifa ambayo inaonekana kuwa njia ya kuzuia hali yoyote inayoweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila alihukumiwa Jumanne tarehe 30 Septemba, hukumu iliyotolewa na mahakama ya juu ya kijeshi huko Kinshasa bila kuwepo kwake mahakamani. Mazingira. Shirika nyipya la kiraia NDC linasikitishwa na ongezeko la ujenzi usiodhibitiwa katika vitongoji kadhaa vya jiji la Bukavu, haswa wakati wa msimu wa mvua, na inataka hatua zichukuliwe kulinda idadi ya watu dhidi ya uharibifu. Shirika hili la kiraia lilieleza hayo katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotangazwa na wenzetu wa Eastern News mnamo Jumatano Oktoba 1, 2025. Katika taarifa hii kwa vyombo vya habari, shirika linatoa wito kwa mamlaka kupiga marufuku vitendo hivi na kuadhibu wale wanaojenga majengo kwenye maeneo yanayoonekana kuwa hayafai, hasa katika manispa ya Kadutu na Ibanda. Kulingana na msemaji wa mkoa wa NDC Kivu Kusini Wilfred Abamungu, ujenzi huu unahatarisha maisha ya wakazi. Pia amesisitiza kuwa ujenzi huo haramu huongeza hatari ya mafuriko na uharibifu wa mali na kuwaweka watu kwenye vitisho vingi. Pia anawataka wakazi wa eneo hilo kuchangia kinga kwa kuhakikisha mifereji iliyoziba inafunguliwa ili kurahisisha mitiririko ya maji ya mvua na kupunguza hatari ya kufurika. Zaidi ya hayo, NDC inasema inaunga mkono mipango ya mamlaka inayolenga kupambana na mlundiko wa taka katika vitongoji mbalimbali. Shirika hili la kiraia linaonya dhidi ya madhara ya plastiki ambayo yanahatarisha afya ya umma na kuzuru mfumo ekolojia wa Ziwa Kivu.
Kwa muktasari, NDC Kivu Kusini inathibitisha dhamira yake ya kuchangia ulinzi wa mazingira na utetezi ili usalama wa raia wenye amani ubaki kuwa kipawa mbele cha pamoja. Habari za nishati. Wakazi wa jiji la Bukavu wanahimizwa kutotupa taka za plastiki na taka zingine kwenye mifereji ya maji na ziwa Kivu ili kuepusha kuvuruga uendeshaji wa bwawa la Ruzizi. Hali hii inahimiza shirika la TANESCO SNEL kuzima mitambo yake kila siku ili kuondoa taka hizi za plastiki. Matokeo yake ni kwamba jambo hili linasababisha kukatika kwa umeme, ingawa huduma tayari ikiwa shwari katika miji ya Bukavu na Goma. Kiwanda hiki cha uzalishaji umeme kwa maji kinasambaza mji wa Bukavu Kivu Kusini na sehemu ya jiji la Goma Kivu Kaskazini. Mbali na kituo hiki cha umeme cha SNEL, kiasi kingine cha umeme kinatokana na bwawa la Sinelake, shirika la kimataifa la umeme la maziwa makuu, lililowekwa Mumosho na linahudumia Rwanda, Burundi na DRC. Afya. Zaidi ya watoto 3254 wanakabiliwa na utapiliano katika maeneo matatu ya afya, katika eneo la afya la Minova na katika maeneo 8 ya afya huko Bunyakiri, katika mihili ya Ziralo, eneo la Kale huko Kivu Kusini. Takwimu zimekusanywa na shirika la PTO DRC ambalo linatibu wagonjwa hao kwa ushirikiano na Médecins du Monde katika kipindi hiki kigumu cha mgogoro wa kibinadamu. Wengi wa watoto hawa wenye utapiliano wanatoka katika familia za watu waliokimbia makazi yao na wale ambao wamekuwa waanga wa majanga ya asili katika eneo la Kale. Meneja wa mradi katika shirika lisilo la serikali la TPO DRC aliyenukuliwa na Rateco anaeleza kuwa watoto hao walichukuliwa kwa kuzingatia vigezo baada ya kuhamasisha na kuchunguzwa utapiliano katika jamii kwa njia ya mkondo wa kijamii. Shughuli hizi hufanyika katika maeneo yote ya afya yanayolengwa na mradi, kulingana na programu ya ufuatiliaji wa watoto waliotambuliwa wenye umri wa kati ya miezi 4 na 6. Baada ya kuponywa, watoto hupokea vifaa vya usafi vinavyojumuisha vyombo na sabuni na kurudi kwa jamii. Afya. Kanda 32 kati ya 34 za afya katika jimbo la Kivu Kusini zinaathiriwa na janga la mpox ambalo linaendelea kusumbua waasiriwa katika kipindi hiki kigumu cha kuongezeka kwa mapigano ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ufafanuzi huu umetolewa na idara ya afya ya mkoa DPS katika mahojiano na waandishi wa habari nchini wiki hii. Katika mahojiano na wenzetu kutoka mtandao wa redio na televisheni jamii ya Kivu Kusini, Rateco, Dr. Claude Baizire, afisa wa mawasiliano katika kitengo cha afya cha mkoa wa Kivu Kusini, alisema kuwa kesi 17,336 za janga la mpox zimedhibitishwa Kivu Kusini tangu Januari hadi Septemba 2025. Takwimu zilizopo katika ripoti ya wiki ya 38 kuhusu hali ya magonjwa katika jimbo hili. Mamlaka hiyo ya afya inaongeza kuwa kati ya takwimu hizo zaidi ya watu 16,500 wamepona na watu 18 wamefariki dunia, huku wagonjwa wengine 366 wakipatikana na matibabu katika vituo mbalimbali vya afya katika jimbo hili. Kulingana na ripoti hii, kanda ya afya ya Miti Muresa inashikilia nafasi ya kwanza kwa wagonjwa 3,053, ikifuatiwa na Nyangezi yenye wagonjwa 2,347, ikishikilia nafasi ya tatu katika kanda ya afya ya Uvira ikiwa na wagonjwa 1,145, huku kanda ya afya ya Nyantende ikishika nafasi ya 4 ikiwa na wagonjwa 920, na kanda ya afya ya Kadutu katika jiji la Bukavu inashika nafasi ya 5 ikiwa na wagonjwa 918. Dr. Claude Baizire anawataka wakaazi daima kuheshimu sheria za usafi ili kuzuia kuenea kwa janga hili. Pia anaonya wakaazi kutokula wanyama pori au kugusa watu wenye mpox au mtu yeyote aliyeshikiliwa kuwa na ugonjwa huo hatari. Kama ukumbusho, janga la mpox ni ugonjwa wa virusi vya zoonotic inayopatishwa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu.
husababisha upele wenye uchungu, homa na kuvimba kwa nodi za limfu. Maambukizi kutokea kwa kugusana moja kwa moja na mtu aliyeambukizwa, maji yake ya mwili au vitu vilivyoambukizwa. Habari za kijamii. Ubinadamu umesherehekea Jumatano Oktoba 1, siku ya kimataifa ya wazee, fursa ya kuongeza ufahamu wa mchango wa wazee kwa jamii huku wakikuza ustawi wao, yote kwa nia ya kupambana na ubaguzi unaohusiana na umri na kuimarisha uhusiano kati ya vizazi. Kwa Jamoro Tubibu, mtetezi wa haki za binadamu katika kundi la Jeremy, siku hii pia ni fursa ya kukuza ufahamu wa umuhimu wa wazee katika jamii na michango yao katika nyanja za kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Aliongeza kuwa jamii hii ya watu inakabiliwa na changamoto nyingi kama upweke, shida za kiafya, shida za kifedha na ubaguzi. Jamoro Tubibu anatoa wito kwa umma kuongeza uelewa ili kuboresha ubora wa maisha ya wazee na kuimarisha mshikamano kati ya vizazi. Alisema hii ni ya muhimu sana. Wale watu wenye kufikia hiyo umri ya juu wanawaita wazee, kusaidiwa msaada. Sio msaada kusema kama hii wanawapa tu, kusema wanawatolea tunzo, hapana. Wanastahili, ni haki yao kusaidiwa, ni haki yao kupata msaada, ni haki yao ya kusikilizwa, ni haki yao ya kuwacha nao waweze kujifasiria kwa mambo walioishi ama namna gani walete shauri. Ni haki yao wawe katika mikutano mikuu sana, katika mikutano wafike pale waweze kutoa shauri, waweze kupana pia yao wazo. Tutamatishe na habari za michezo. Klabu ya TP Mazembe imeamua kujitoa kwenye chama cha mameneja wa soka wa Kongo ADFCO. Katika barua yake, klabu ya Lubumbashi inayorozeshwa malalamiko kadhaa ambayo inaona kinyume na maslahi ya soka ya DRC. Kinachojulikana zaidi, mtazamo wa ADFCO wa kutoridhika kuelekea ukiukwaji wa wazi wa ramani ya barabara ya Konor ambayo ilitoa pekee kwa ajili ya kuendeleza mchakato wa uchaguzi na wala si utekelezaji wa haki nje ya mamlaka haya. Hatua ya mvuto iliibuka karibu na uteuzi wa wanachama wa kamati ya usimamizi yalinafuta uamuzi uliofanyika bila msingi wa uchaguzi. Kulingana nao, kuondoka kunako hatarisha kuzofisha zaidi ushirika ambao tayari umetikiswa na tofauti za ndani. Ni hayo tu tumekuandalia kwa tarehe leo Oktoba 2, 2025. Mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu, asante sana kuwa nasi mwanzo hadi tamati wa matangazo. Basi tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaherini. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.